Msanii kutoka lebo ya King's Music lakini pia ni CEO wa lebo hiyo Alisalehe Kiba King Kiba bado amezidi kuteka nyoyo za mashabiki ndani na nje ya nchi ya Marekani kupitia katika video clip ambayo ameshare tena hivi leo ameonyesha jinsi show yake nyingine katika jiji lingine ndani ya nchi ya Marekani ilivyoweza kufanya vizuri sana. Tunaona Alikiba yuko on the stage na mashabiki lukuki ni wengi wa kutosha na vibe inaonyesha kwamba Alikiba always feels like yuko Tanzania. Usio, this is Mapro Media. Kama bado hauja subscribe basi sasa bonyeza sehemu ile kwa subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa zaidi.